Niaje, leo naona umeingia mtaa. Nimefika hapa kwa sababu nataka niue fitina. Ulikuwa nasikia mlio wa gari yako. Ah, mlio kama kwa. Kwani ulikuwa unakimbia ukienda wapi? Hapa kwa kanisa kangu ka Catholic. Wa, kwani ilikuwa ni weight yako ama ni ya gari? Mimi ni mzito sana. Na kwa kanisa unaenda kufanya nini jioni hii? Fundisha watoto katika isi. Kwani mtu mjinga. Alafu ukifunza watoto tutajuaje uko na content? Na mtaona tu saa hii kwa TV au watu wa media wataenda kumulika ili tuweze kuona. Mimi sina TV kwangu. Amesema. Kwani uelewi, nasema sina TV kwangu. Nitatangaza kwa radio. Hadi radio yangu imeharibika jana. Si unisaidie ndo kiasi hivi basi nitengeneze ndo nisikie hiyo news. Nimetumia jana. Haki wewe, si wewe ukuwa mstingi sana. Oh yes. Oh yes. Wewe ukuwa mstingi, labda maybe kama ulichange jana usiku. Na anajua.